Wiki chache tu baada ya Gen Z kupunguza maandamano makali dhidi ya Ruto katika maeneo mbalimbali ya nchi, sasa hivi wamejitokeza tena kwa mara ya pili kutangaza wimbi jipya la maandamano katika Jamhuri ya Kenya yenye hitaji moja kubwa, kama ilivyoonekana kwenye Twitter ama bango la Boniface Mwangi aliloweza kulisambaza mtandaoni. Gen Z watarejea mtaani kuanzia tarehe 27 mwezi huu. Katika bango lake, Gen Z sasa wanatoa wito wa kuvunjwa kwa bunge na kuwa na timu mpya itakayoweza kuwakilisha watu wa Kenya. Kundi hili linasema kuwa bunge la sasa limeshindwa kwa mamlaka yao ya kikatiba. Kama unavyotazama bango hilo kwenye screen yako, liliandika kuwa tarehe 27 Agosti wanataka bunge zima la Ruto liweze kuvunjwa. Wakati wa maandamano yao ya awali, tukumbuke, yaliyoanza Juni, walitaka kuondolewa kwa mswada wa fedha, ambao mswada huo uliweza kupigwa vita na Wakenya wote kwa jumla na sio Gen Z pekee. Hata hivyo, wakuridhisha na baraza jipya la mawaziri la Ruto, wakisema kuwa Ruto alitumiwa kusambaratishwa kwa siasa kwa kuwateua vigogo kutoka chama cha ODM. Je, mtazamaji, utaweza kujiunga na maandamano haya ya tarehe 27 ya Gen Z, ama je, utaweza kutazama tu ukiwa kwako nyumbani? Na kuachia uwanja huu, comment section, like video hii, kisha usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.